vile mwalimu alisisitiza kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne muhimu ambayo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ndugu wana kongamano, mchango wa Mwalimu J.K. Nyerere kwenye elimu, maadili, malezi na utamaduni, afya na mazingira ulionekana wazi kwenye utekelezaji kipindi cha utawala wake, katika falsafa na fikra zake, na katika msingi huo ndio maana taifa letu limeweza kufika hapa tulipo. Tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kumpumzika kwa amani. Tunaweza kunukuu mambo machache aliyoyasema Mwalimu kuhusu elimu, maadili, malezi, utamaduni, afya na mazingira kama ifuatavyo. Kwenye elimu, katika kitabu chake cha Tujisahihishe, alisema na nukuu: tunajua kwamba elimu ni jambo la lazima kwa kila raia, kwamba kujielimisha ni kutafuta ukweli wa mambo. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu wote na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Mwanzo wa elimu ni kutambua kuwa hatujui kitu. Ndugu wana kongamano, tunaweza kuona falsafa na tafsiri ya Mwalimu juu ya elimu na manufaa ya elimu kwa jamii. Mwalimu alitambua umuhimu wa taifa kuwa na utamaduni wake. Alisema na nukuu: utamaduni ni moyo na uzima wa taifa. Taifa lisilo na utamaduni wake ni kama kaumu ya watu wasio na moyo unaounganisha pamoja kama taifa. Aidha, Mwalimu kuhusu kuthamini utamaduni wa taifa husika alisema na nukuu: hakuna taifa lenye haki ya kufanya maamuzi kwa ajili ya taifa jingine. Naombe wazazi, katika kilele hiki tujitahidi kulihubiri sana swala hili kwa watoto, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi baba wa taifa juu ya kuthamini utamaduni wetu, ikiwa ni moyo wa taifa letu. Ndugu wana kongamano, tunaweza kuona jinsi Mwalimu anavyochukizwa sana na watu kutokuwa fahari ya kuishi utamaduni wao, lakini ameshiriki pamoja na sisi kupanda miti kwa heshima kubwa. Amefanya kazi nzito. Kitu ambacho tunakuja kufanya leo ni kongamano. Nchi isiyokuwa na utamaduni wake ni nchi mfu. Kweli si kweli? Uchaguzi wa 2025, wazazi tuko mstari wa mbele. Piga makofi kwa wazazi. Sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara tunalazimia kusimamia maadili, tunaamua kusimamia elimu, tunaamua kusimamia malezi, lakini utamaduni na mila na desturi za Watanzania. Miongoni mwetu ndoa nyingi sana zimevunjika. Tulioko humu wazazi, kama ndoa ziko salama ni robo ya ndoa ziko hai. Robo tatu hakuna ndoa humu ndani. Kuna wengine wametoka nyumbani, mheshimiwa mwenyekiti, hawajaoga, ama mama amemnyima maji ama baba amempiga. Mgogoro katika familia ni mkubwa sana, ndugu mwenyekiti. Mgogoro mkubwa sana. Humu ndani tuna watoto wanajilea wenyewe. Baba yuko machimboni, mama yuko kizingani, mtoto anamlea mtoto. Mtoto wa miaka 10 analea watoto wanne. Mtoto wa miaka 10 analea watoto wanne. Baba hayupo, mama hayupo. Wanamtumia pesa kwenye pesa shilingi 5,000. Sasa hii limekuwa tatizo kubwa miongoni mwetu. Tumekiuka mila na desturi za Afrika, desturi za Watanzania. Watoto wadogo wameajiriwa kwenye machimbo. Watoto wadogo wanafanya kazi migodini, wameajiriwa. Shuleni hawaendi. Na wengine wanakwenda kwenye uvuvi, watoto wadogo, ndio maana wanapata ajali kule. Kwa hiyo leo mwenyekiti baada ya kuuma na jumuiya ya wazazi baada ya kutambua hiyo, imemtuma kiongozi mkubwa sana wa ngazi ya juu ya wazazi na ni mjumbe wa kamati kuu. Tutakayoyaongea haya atayapeleka kwenye wazazi, lakini atayapeleka kwenye chama. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Lazima twende tukiwa tumeshikamana. Na sisi jumuiya ya wazazi tumekwisha kujipambanua. Tuna kauli mbiu ya chama, kazi na utu, tunasonga mbele. Lakini sisi jumuiya ya wazazi kama taasisi ya Chama cha Mapinduzi tunasema ushindi wa CCM 2025 tuko mstari wa mbele. Kwa tunapokuwa mstari wa mbele, lazima tuje tupeane miongozo, tuelekezane. Na tunaelekezana wapi? Kupitia vikao na hadhara kama hizi pia. Na bahati nzuri chama hiki ndicho chenye serikali. Kwa hiyo taarifa ni nyingi sana kutoka kila sehemu. Kwa kitu tunachowaomba, na naanza kulisemea hapa, msichafue viongozi wa kitaifa, kwamba mimi nimetumwa
na kiongozi fulani wa kitaifa. Ukisema kwamba umetumwa, maana yake kwamba hauko tayari, au unasema mimi niko nyuma ya kiongozi fulani. Ukiwa nyuma, kwa sisi watu wa Mara, wewe ni muoga. Kaa mbele tukuone. Kaa mbele kwamba wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, natafuta udiwani, natafuta ubunge. Watu wakuone, lakini unapotoka nyuma wewe ni muoga. Kwa hiyo wale wote wanaosingizia viongozi kwamba nimetumwa na kiongozi fulani, waache tabia hii. Nikitumia neno hili neno kali hili kwamba wakome mara moja. Kwamba mimi nimetumwa na Maganya, mwenyekiti wa wazazi taifa, kwamba nigombee. Toa barua. Chukueni nafasi hizi, itieni kwenye vikao vitawachuja. Hatutaki kuhangaika na uchaguzi. Tunataka twende kampeni inapoanza, tunaanza hamasa tu. Yule atakayekuwa ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, yeye mwenyewe au amekwisha kutafuta kura tayari, anasemwa, anaimbwa kwa mazuri na sio pesa. Jambo kubwa hapa ndugu zangu, bila ya kuikabidhi matamanio yako kwa Mungu, utakuwa na mipango mingi, unashangaa hata hao watatu haumo. Mpeni Mungu matamanio yenu, Mungu awape kibali. Ashangaa from nowhere jina lako lipo. Lakini ukiwa na mipango, ukakimbia na mipango, ukatengeneza timu, ukafanya nini, utashangaa unakuja kuangukia pua na umetumia gharama kubwa ambazo zingeweza kufanya mambo mengi. Na hiyo nafasi hizi anazitoa Mungu mwenyewe. Utafanya mipango, utafanya nini, kama Mungu hajatoa kibali, huwezi kufika huko. Twende kwenye uchaguzi tukiwa tushikamana. Adhibu, chukua hatua kwa wale ambao watakwenda kinyume na utaratibu. Naitwa Advocate SSP Daudi Methi Ibrahim, ni OCD Butiama, lakini hapa namwakilisha afande RPC. Baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kafanya mengi. Swala la malezi alilisimamia vizuri, akijenga uzalendo, akihimiza watoto na watu wajisomee, wapate elimu. Alianzisha elimu kwa wote, watoto wote wapate nafasi ya kuelimika. Akaanzisha uzalendo, kila anayemaliza form 6 apitie JKT ili kulelewa vizuri kizalendo, ajue wajibu wa kuifia nchi yake kama mzalendo, ajue umuhimu wa kudumisha amani na upendo wa nchi yake. Kwa Mwalimu ameasisi vitu vingi sana, na sasa ndio maana nchi ni shwari. Lakini kwa kweli falsafa ya Mwalimu kuhusu malezi ametujenga. Babu wazazi wenzangu, nilikuwa naomba niwashirikishe mvione, vitusaidie kuwaweka vizuri watoto wetu katika malezi ili wasikumbwe na huu pepo. Sisi kama wazazi, baadhi yetu tumejisahau kidogo na kuachia majukumu ya kulea kwa wake zetu. We baba una nafasi ya kumlea mtoto, tena una nafasi kubwa. Mama pia ana nafasi ya kulea mtoto. Tukiachia, matokeo yake watoto wetu wanajiingiza katika makundi, na matokeo yake nchi inaweza isikalike. Kama una mgogoro au una kajambo na mama, ingieni chumbani, watoto wasijue, watoto wasisikie. Tena ikibidi watoto wasione kama unampigaga mke wako. Onesha upendo kwa watoto. Pale unajengia misingi ya kujiamini, misingi ya kizalendo, misingi ya kujiamini. Unaweza kwa kumchukia mtu tu ukamchafua, unajua kama mpeleka jina lake alafu wewe ukamchafua. Baadaye Mungu akaja kumchagua yule sijui unaenda kuanzia wapi. Kwa hivyo jambo, Mungu tayari ameshajua kwamba madiwani wetu wa mwaka huu ni kina nani, wabunge wetu ni kina nani. Mungu anawajua, sisi hatujui. Usimamizi, jambo lisiposimamiwa, kama
kama anavyofanya huyu mwenyekiti wa taifa, jambo litakuwa legevu hapo. Mwisho wa siku Mama Samia anabwagwa chini, hatujui kilichombwaga, kumbe watu wanafanya uzembe wa kuhudhuria. Nafasi yoyote ulionayo jitahidi kuwa mwadilifu, Mungu atakusaidia kufanya hayo uliopewa nayo au uliochaguliwa nayo. Lakini sasa mtu akishakuwa na nafasi sasa hivi, mtu anaangalia tumbo lake tu. Mimi ndio nimeshika sasa hivi, watanitambua hawa. Unaweza ukafanya hila zako lakini Mungu akampitisha ukashangaa. Wewe ukamkata huku lakini Mungu akatoa sauti yake kule juu, ukasikia jina la huyo mtu linarudi. Ikiwa kuna chuki, upendo hakuna. Lazima tuondoshe chuki, tuwe ni wenye kupendana, na tukipendana, hiki chama ambacho kimetuletea amani hii ambayo tunaendelea nayo leo, tuko hapa na wengine kwenye mikoa mingine wana mambo kama haya, tuko burudani. Kila siku watu wanapigwa mabomu kwa sababu hakuna uadilifu, watu wanadhulumiana, watu wanauana. Lakini nchi yetu, muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichokifanya kwenye nchi hii, mambo ya Mwalimu tukianza kuyataja kama alivyosema DC wangu hapa, hatuwezi kuyamaliza. Wale waliokufa, tajeni mema yao waliofanya, mjizuilie kutaja maovu yao. Ndugu yako, baba yako aliyekufa, kama kuna mema kayafanya, yataje.